Kistan kenyo chano pakai muj konga mak tu tutik chwa gonyo isit en sibitali nwa chep ta izne miten koni ngotin nga tutik nwa maunel gon in county nwa tronzo ya en kasartani ga gom muj kungiril chibo isit konyo igen sibitali noton en kine mwa gole tomo gale bani chegen milikwe kwak en kasarta nagoe. Kwa sibko ogboy tini choton po isi en sibitali noton kuka mwa kole magwe gowek tage chek po isi tini mwa gole kogo muj kubun kiwelin wikte miten parag misting en kasarta nwa tomo gale bani na icheget milikwe ga agwa suldoye nwa po isit. Wanakula kwa taabu, kwa shida, na mishahara yao bila wanalia, bila wamesema ni hivyo tu, bila nami nilikuja nikawapata wanalia. Na tangu nikuwe na hawa, na sio watoto wa kiburi wanafanya kazi. Wafanya kazi waliamua kuweka vifaa chini kwa sababu ya haki yao ya mshahara ya miezi sita ambao hawajawahi kulipa. Na imepatikana ya kwamba wameteseka, wengine naishi kwa maduka ya watu, wana renda, wana nini. Na kwa hiyo waliona fadhali watoe message kwa kugoma, waligoma. This year 2024, it is 6 months that we've worked without pay. But there are some pending salaries for the year 2022. There is 1 month that was not paid, the month of February 2022, in the year 2023, the month of June and the month of October was not paid. So these amount to 9 months.